Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Arab Cup 2023 ambapo hivi sasa ikiwa ameweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, na huku tukiwa tunashuhudia vilabu mbali mbali vikiwa vimeendelea sana kuendelea kujiandaa na kuendelea sana kupambana ili kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Usani tukiwa tunaendelea sana kutazama mastaa mbali mbali kutokea ulimwenguni wakiwa wanaonyesha uwezo hasa kwenye vilabu hivyo venye asili ya Kiarabu. Na hivi basi moja kwa moja mchezo leo kati ya USM Monastir zidi ya klabu matata sana ya Nassr, ni moja kati ya klabu ambayo tukiwa tunashuhudia yupo Cristiano Ronaldo akiwa anachezea kwenye klabu hiyo ya Al Nassr. Leo hii kwa mara nyingine ikiwa ipo kwenye uwanja, na huko kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni klabu ya US Monastir ama ni Al Nassr FC watafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo, lakini hivi sasa Al Nassr wapo kwenye nafasi ya tatu, lakini USM Monastir wapo kwenye nafasi ya mwisho, na maana nafasi mbili, alama mbili kwa Al Nassr, alama moja kwa US Monastir. Na hivyo basi dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana ikiwa ni group C kwa Arabi Cup kwa mwaka 2023. Ndio yako nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.